Shida ni gani Moha? Mimi nasema hivi kakaangu. Nasema hivi kakaangu. Hatuwezi kwenda namna hii. Mbona? Hatuwezi kwenda namna hii. Kangu, hii ni dhulma mchana usiku tumeibiwa sisi. Goli wa mgabugo la pili goli kwa offside kabisa ile umeona? Walikuwa washakubali. Hawa jamaa kuna mpira wamecheza leo. Tumewapigia mpira walikuwa washakubali. Wao mhonga marefari hawa. Hatuwezi kwenda namna hiyo kakaangu. Hatuwezi kabisa. Nimekasirika hatuwezi kabisa. Tumeibiwa mchana sisi. Lakini tukiangalia Mohamed ulikuwa na chances ya kuua game, ulikuwa na chances mingi sana lakini hamjafunga. Maybe unaona striking ina shida. Hamna shida kakaangu katika chui. Hamna shida katika chui. Unajua hali ya mpira ndio kuna kosa kosa. Lakini hii maanisha marefari wako unfair. Wamekuwa wakilalama kila wakati. Leo tumeibiwa mchana kutwa. Mimi message yangu kwa komiti inayosimamia mpira Kenya hii ni aidha wa disband marefari, maana yake hatuchezi mpira nyingine kabla ya marefari kwa hiyo uwanja. Hatuchezi sie. Sasa nyinyi kama fans wa FC Leopards mnaenda ku boycott matches. Wacha tu boycott, maana yake mpaka haki itendeke. Mpaka haki itendeke. Komiti ile iliahidi mashabiki wa mpira kwa nchi hii ya kwamba watakuwa wanafanya haki na uwazi. Ndio maana wakampiga wakamtoa Andy Kimondo pale kwenye nino kwenye ofisi yake. Sasa ikiwa kama hao wanakubali mambo kama yanaendelea, basi haina haja kumtoa Andy Kimondo. Kwa sababu maana mashabiki kaka mko uwanjani pia na mko uwanjani. Lakini hakuna haki imetendeka uwanjani. Taska hakuna mpira ambao kama wamecheza sisi. Hakuna taska wamecheza mpira yote. Sisi leo tumewafunza mpira, tumewapigia mpira biriani, tulikuwa ni mwa pressure, walikuwa kule bara pili hapa. Refari ndio ametumaliza ametoa ama mafanya nini ama mapatia goli. Goli hilo si halali.